Naomba tu Mkala kuje. Mkala Sereto wale tumetembea na Mkala kuja. Mkala kuja haraka. Taka moja Mkala ungekuwa umefika hapa. Wewe unajua tulikuanga haraka. Sasa hapa ni haraka. Amen. Amen. Mkala. Songea baraka zangu. Kala pokea baraka Bwana. Sasa hakuna kuwa watu Mkala, sasa tuko kwa Yesu. Unampatia mic. Wanaweza wasifiwe? Shangilieni Bwana Mkala Bwana. Unanijua ama mnijui? Najua korokocho yote si mnanijua. Ni mengi ninaweza kusema lakini yangu siwezi malizia nyinyi. Historia yangu na Bwana Muha tukiwa vijana tulikuwa wabaya. Sasa wazee tukiwa tunaulizana tukiwa na yeye akitoka nyumbani kuja kunitembelea hapa, ananiuliza, Mkala, ni wewe ama si wewe? Namwambia ni mimi. Mimi namuuliza Muha, kweli sema ukweli, sisi ndio tulipaki tu wawili hapa ama tuna wengine walijificha? Hapana, tulipaki watu wawili. Nakumbuka mwaka mwingine ilikuwa mwaka wa 2004 tukienda na yeye Uganda. Muha, uliona vile tulipelekwa mbio Uganda? Niliona kwa sasa wameingia Uganda, yani tuliingia Uganda ni kama tulisimamisha polisi ya Uganda dam. Walijua kabla hatujaingia tunaingia. Tulipoingia Uganda tulipapaishwa, tulitolewa Uganda mbio. Wacha mchezo. Tukiwa na Mr. Muha tukiwa vijana. Sasa hii tukiwa hapa tukitoa ushuhuda wetu, tunaomba Mungu atusamehe kwa yale yote tulitenda. Kama tulikosea korokocho hii, atuhurumie, atusamehe. Kama tuliiba vitu yangu tusamehe. Hatutakuja rudia, tunaomba msamaha kwa wale tulikosea korokocho. Lakini niko na imani, niko na hakika ya kwamba mimi sikukuwa mwizi wa korokocho. Mimi korokocho ilikuwa inaniweka. Korokocho ilikuwa inanificha. Ilikuwa ninaiba mbali na kuja kukulia korokocho. Hakuna mtu wa korokocho ilikuwa kitu chake. Korokocho ilikuwa ni nyumbani. Tukiwa na Mr. Muha na fulani mnakumbuka tuna kijana mmoja aliuawa pale kwa gari ya matatu saa 10 ya usiku, alikuwa anaitwa Tom, wakienda mjengo. Yeye alikuanga mmoja wetu, ndiye alifanya nichuane na huyo aliuawa hapo. Bado yeye alikuwa jambazi, lakini alikuja akasalenda akaanza kufanya kazi ya jua kali. Yeye alitolewa hapo kwa gari, wakienda kazi akapigwa risasi hapo, plus na driver walikuwa kwa hiyo gari. Hiyo ndio ilikuwa kikosi yetu. Sioni mwingine aliyepakia, ni mimi na Muha. Nakumbuka mimi ni mengi nilipitia. Ni nani dunia hii ashaona vitu yake ya tumbo kama sio mimi? Ni nani dunia hii ashaona vitu yake kwa tumbo akaielewa, akaangalia, akaona hizi ni vitu zangu za tumbo na akarudisha mwenyewe? Mimi nilishaona. Yani walirudisha tumbo, malaika toka nje na akarudisha mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu bado ananilinda hadi saa hii. Na ile maneno nilifanya kwa hiyo ploti, kwa hiyo mtu alinifanyia kitendo, hata mali nilimwacha, watu walishangaa na mimi. Hadi saa hii chenye waliona nikifanyia ule mtu na nimeshika mara yangu kwa mkono, wananishindwanga huyu ni mnyama ama ni binadamu. Angali yako dunia hii, kwa sababu nilimwacha kichwa yote ni unga, kama nimeshika mara yangu kwa mdomo, kwa mkono, na nitoka kama hapa kufika kwa ile duka nikaanguka hapo kama nimeshika mara yangu na mkono. Mama mmoja ndiye alikimbia kaenda kwa nyumba yake, akachukua kitambaa ya meza, akaja akanifunga. Huyo mama hata wa saa hii nafikiria ni kama alizikwa jana, na matanga yake sitakuja kwenda kosa kuenda. Alikuwa anaitwa Ayako. Ndiye alinifunga na akanipepa, akaniweka kwa gari, akanipea kijana yake, wakanitupa Kinyata. Kitu ya mwizi ni lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu mimi ningali ninaongea. Sina mengi ya kusema kwa sababu ya mta.